Nairobi Cheese Forum ambayo ni national chapter ya Nairobi. Niko hapa tena nikiweza kuwakilisha machifu wote ambao wanajiunga na welfare ya machifu ya Kenya kama chairperson wao. So I am the chairperson National Chiefs Forum Nairobi chapter. Kando na hiyo, niko hapa tena kama Deputy Organizing Secretary Chiefs Kenya. That notwithstanding, kwa sababu hatutaki kuchukua muda wenu mwingi, Senior Omache, I know the flower has been nipped from the bud. It hurts, it's like you've been hit below the belt. But when you put God and trust in God, all will be well. Newton and Timo, mujue kuna ngapi imebaki, na hiyo ngapi mutaweza kuijaza mukimukubali Mungu kuwa katika nyoyo zenu. And I know it will be hard, but when you put and trust in God, all things will be well. Sasa nimepewa ujumbe na chairman wa machifu ya Nairobi ambayo ninafaa niwasomee. Kwa majina mimi ni Dalmas Mogero Abusa, assistant chief maeneo haya, kata ndogo ya Komusari. Thank you so much. My name is Peter Maxwell Oyaro, senior assistant chief to the sub location for the Nisara Madhya Pradesh. Kifo ni mtihani. Amechukuliwa mtoto mdogo, uti ukawachwa. Hiyo ni moja kati ya neema. Nyanya yake yupo, hiyo ni moja kati ya neema. Sasa mkilie familia, mulie mkishukuru. Kuna nyanya hapa bibi, yupo, wengi wetu hatuna hao. Sio, leo yupo. So hii ni moja pia kati ya neema. Kwa Mwenyezi Mungu anapenda ili doma. Mti yuko ngao iko hapa. Mam. Tuwasho. Sasa. Huu ni mti. Wengi hatuna. Ujivunie na mshukuru Mwenyezi Mungu. Ule ameenda, huyu akabakia. Leo kama angeulizwa, angesema angekwenda yeye, mtoto awachwe. Lakini ni kudra kazi ya Mwenyezi Mungu, na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Yote tunashukuru na buto. Apone sana. And I like your smile. Weka your smile. Hiyo smile kuonesha umeshukuru, umekubali mtihani wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akujaze faraja, akupatie nguvu. Kuna wengine wamebakia weko, wanakuita baba, hauko peke yako, na ushukuru usikufuru. Asanteni. Thank you very much. Kakichikalira, Ambrosia akalira, Jafeti akalira, Simeon akalira, James akalira. Masioli akalira, Momanya akalira, Takiba akalira, Maruba akalira, Henneli akalira, Basita Machukera akalira, Higati akalira, Iyandi Tiago chikalira, Kaki chikalira, Feiti akalira, Esita akalira, Sipora akalira, Efalini akalira, Teresi akalira, Saroma akalira, Emelia Kalira, Temesia Kalira, Olifa Kalira, Saromo Matera Kalira, Mora Kalira, Joisia Kalira, Kakiwa Kalira. Jambo la kwanza ni kwamba na washukuru wana kijiji, wakaji wa hapa, wazee wangu wa mitaa, assistant chiefs, vile mmesaidia hii jamii. Jinsi mnavyojua, mwenzetu akipatwa na shida, sisi wote National Government Officers tunasaidia yeye. Na nyinyi mko na bahati kubwa
Nimeona assistant chief wengi wanaotoka hii eneo la Kisii wako kule Nairobi na hudumu huko. Kwa hivyo watoto wenu hawana shida, si ndio? Eh? Wakipata shida si wana mahali pa kimbilia? Tuna ofisi kubwa kuliko kushinda hiyo ofisi yetu kweli? Eh? Nimeona timu kubwa hapa sana. Kwa hivyo mnaambia watoto wenu wakiwa na shida waone hao. Wasikia tu na shida inawafinya. Wa watafutia kitu huko, si ndio? Chief, asante pia wewe kuwa na moyo wa kuhudumia wakaaji wa Nairobi. It is because of your discipline that you have grown up to the senior chief. Na nyinyi wengine ambao mko hapa, emulate that. Tumekuwa hapa na Deputy County Commissioner, lakini kwa sababu ya shughuli zingine imebidi aenda pia tuna matanga mengine kule, sasa account commander ambaye aliaga na ziko leo. Kwa hivyo sisi kama wanangao tumesema pole na najumuika nanyi hapa kwa hii safari ya mwisho yao kijana. Maombi yangu ni kwamba Mungu awape nguvu na maisha isonge mbele. Yenyewe kifo ni uchungu na inakuja na kishindo kubwa, lakini Wakristo mweke jamii katika maombi. Hivi karibuni tulitangaza nafasi zote ambazo ziko bure. Hii Nyachenge location, Bas Masige West location imekuwa vacant following the retirement of the chief. Kule Masige East pia iko vacant, zote tulitangaza. Na hivi karibuni watu ambao walipeana maombi wataitwa kwa interview, wala ambao wako shortlisted. Na interview itakuwa ya wazi. Hili ule ambao atachaguliwa ahudumie watu wapi? Masige West. Lakini kwa saa hii Madam Catherine is the acting chief. Na mwendele kupatia support ambao mnampatia. Mimi nataka niamke nisikie watu wa Masige wa Nyabita division wanakaa kwa amani. Hiyo ndio maombi yangu na hiyo ndio furaha yangu. Because with the peace mtaamka muende mfanye shughuli zenu. Lakini yule mtu mwenye anataka kulala anapenda blanketi, anangojea mwenzake atafute aende achukue. Asikuwe miongoni mwenu. Na chief, msikubali mtu kama huyo. Huyo ni mtu wa kuleta njaa. Sawa? Tuna kitu kingine inaitwa family dispute. Kila mara watu wanalimana ngumi usiku na mchana. Na wewe mwanamke si ulipenda wewe? Mwenye unalima ngumi kila wakati. Na wewe mwanaume si ulipenda mwanamke si ulipenda wewe mwanaume? Lakini watu wanalimana ngumi sawa sawa. That should stop. Hivi karibuni mtihani zinaenda kuanza na form 4 na standard 6 watu wanaenda kufanya mtihani in the next 3 weeks. Lakini jambo lingine linafanyika hapa Nyabita division na nikisi. Tumeona wanafunzi wamejaa kwa barabara, uniform. Mbona kuna shida nini? Ukiuliza nimetumwa rim paper. Ukiuliza nini umeenda, nimetumwa school fees. Walimu wakuu walikuwa na nafasi ya kuitisha pesa kwa wazazi. Hii si wakati wa kutuma candidates kila wakati aonekane kwa barabara. Hauna hata moyo wa huruma kuona kwamba mtu wetu afaa kae shuleni ajiprepare mtihani. Na nyinyi kanisa, you sponsor these schools, we have the bomchia wote wana sponsor na kanisa. Amwezi enda hata muongee na hao walimu wakuu, mwambie no. Alafu na Twitter unatuambia kuja tuombee prayer day. Tunakuja kuomba nini? Na wewe ndio mwalimu ambao umechangia watu wote kuanguka mtihani. That should stop. Hii ni wakati watoto kukaa kwa shule. They be fine tuned. Wasaidiwe na walimu wakuwe marafiki zao ili tukue na matokeo bora ili mwaka huu kuisha. Hilo ni jambo baya na ni la kuchukiza.
sitasema mengi kwa sababu kanisa iko na program yake. Acha nikomee hapo. We continue praying for you and the family so that you have strength. As I wind up, I want to read a message from the county. I've also represented the county of Nairobi. Nisome message ni wamenituma nayo kwa familia. Thank you. Niangalie wapi? It's okay, as long as my voice is heard, nitayasikia. Na ninasoma kwa Kiingereza, lakini nitasoma polepole ili kila mtu ashike. Today, we gather here with heavy hearts to remember and mourn the loss of a young life. It is with great sadness that we come together to honor the memory of our colleague son, who was taken from us far too soon. The loss of a young life reminds us of the importance of cherishing every moment we have with our loved ones. It is a reminder that life can be fragile and unpredictable, and it calls upon us to embrace each day with gratitude and love. As a sub-county and a county in general, we stand united in offering our deepest condolences and support to our colleague and the family during this unimaginable time of grief. We recognize that no words can fully heal the pain they are experiencing, but we hope that our collective presence and support can provide some solace and comfort. We extend our compassion, understanding, and patience to our grieving colleague and the family. As we mourn the loss of our colleague's son, let us also remember the importance of empathy and kindness in our daily lives. Let this tragedy serve as a reminder to be there for one another, to reach out to those in need, and to cultivate a community that stands together in both times of joy and times of sorrow. In closing, let us honor the memory of our colleague's son by embracing life, cherish our loved ones, and support each other. May his spirit live on in our hearts and inspire us to do better and to appreciate the precious gift of life. Thank you. Kalera, yumi sinyale sera kalera, higa kya kalera, peri si kerubera kalera, higa kya kalera, mora ambu sera kalera, higa kya kalera, basani bago eba kumetie, taki ba kumetie, emiri mora niga kumetie, itia mora iga kumetie, mere ni mora iga kumetie. Genda via, joji, genda via, nenda. Karongo teraya nyandiri nokuwa makweli kwale kuirwetera onyandiri nokuwa makweli kwale kuirwetera hango ninje mutangani kukuira yetera hango ninje mutangani kukuira yetera yekogera makweli aya kwaira abantu wakulire pi yekogera makweli aya kwaira abantu wakulire pi imabono kwaire choti nyabuto Imabono, kwairire choti nyabuto, watotigire tokorera, watigira baiboli bakorera, bana bamino bakorera, baki bakorera, baiboli babege togosemeria, asore choti, nakwanyorire gasi, baki ayeno bakonye, korende wasire, korende yasinyire, korende wasire, korende yasinyire, yenenda. Kwavukiria magombo kwagerire twinyire nyagusira Isaac Mosioli kwagerire twinyire nyagusira Chifu Kristofa yagerire twinyire nyagusira Timotheo Mate Gandavia yeah Gandavia Chiyangu chago chikalira
Kakiti kalera, Ambrosia ya kalera, Jafeth ya kalera, Simeon ya kalera, Temis ya kalera, Mosiol ya kalera. Renda engaki ya ino, wasichingaki chia ino. Ukiagera matuka ya nama be. Ukiagera amatuka ya nama be. Kwa hivyo, kwa wale watu walewa hiyo, tunaambiwa ya kwamba, tutembee kama watu wakona hekima. Tutembee kama wale watu wakona busara. Na tulinde nyakati. Maana hizi sio nyakati nzuri. Hizi ni nyakati mbaya. Tujiweke mbele ya mwenye enzi Mungu. Sisi kama vijana, kwa sababu vijana wako na strength and vigor. Vijana wako na nguvu na ujasiri katika ujana wao. Ukiwa kijana ndio uko na nguvu, ndio damu inatembea vizuri. Kwa hivyo nawasihi vijana ambao tumekuja kuomboleza kijana mwenzetu, tafadhali tuje kanisani, maana pale kanisani tunafunzwa kuwa na hekima, tunafunzwa kuishi maisha haya hapa duniani tunapokuwa tunaongojea maisha yajayo. Unajua tukiwa hapa duniani tunafanya warm up ya vile tutakaa mbinguni. Haleluya. Yes, tukiwa hapa duniani kila chochote unachofanya hapa ni warm up ama ni practice ya vile tutaishi mbinguni. So kama unatukana watu, wacha, maana kuna matusi mbinguni. Segengia omwano minto kwakolirorogenda mwano minto kwakolirorogenda mwano minto kwalendiro kwegena mwano minto kwalendiro kwegena mwano minto watotigire tokolera mwano minto watotigire tokolera mwano minto watigira bayigoli bakolera wano minto watigire kenyoro tokolera wano minto bana bamino bakolera wano minto bayi asani bakolera wano minto yenda yenda salamu jojo minto ya pili kuoana na ya tatu ni kifo kurudi mafubini.
warusi ya tatu siyo ya furaha watu ya majosi ya uzuri mpendwa mwenzetu leo ametu ili wake umerudi mafumbini iko na izupiri hiyo harusi ya tatu kama imani yangu ina matumaini hata waliokufa tutaonana tena harusi ya mbinguni na mina itamani iko na isubiri harusi ya tatu kama imani yangu ina matumaini hata waliokufa tutaonana tena harusi ya mbinguni na mina itamani harusi ya tatu sio ya furaha watu ulia majosi ya uzuri mpendwa mwenzetu leo ametu mwili wake umerudi mafumbini. Kwa majina mimi ni Esther Siabe George mtoto wangu. Tena pole pole, hata kama kijana chote hakuna, bado maisha itaendelea. Na wale wote mmekuja kuongeleza nasi, asanteni, mubarikiwe, Mungu awe nanyi, kwa sababu mufike salama. Okay, kuomba, tuendelee kuomba, na kalala na mwende kutuombea. Asante sana. Mungu wa mate. I'm going to go to the church. Nchuka amenyete. Ugoni ya arene. Kada mwere. Amma mwere. Ayo ya mwere ya mwere minara. Tawa sako doko. Awa sako kumwa. Ah ya. Ya kiyoso naro. Kiyoso naro. Kuru gawa ntubaye. Amma mwere naro. Kuru gawa ntubaye. Yowani ya mwere ya mwere. I'm going to go to the house. Enggak enak sering juga sih umano kayak mau semerti, kalau itu kita sensi aja, tuh main tuh juga enggak mangga kiri aja, kalau mau tuh gitu, napa tuh kubuka, jika tuh sensi aja, kalau tuh kubuka aja kira kira itu orang yang saya tahu kalau tuh arro, napa orang enggak arro, jika asma bisa sih, baru kabisa, biar sih juga tinggi tinggi semua macam mana. Thank you, itu dia yang sama, itu yang faham, sasa, wakin kemari yang nunggu. Watu wapumzike kwa amani, maana matendo yao inawafuata. Chief take out. How are you safe? Tafadhali. Atira chiko chichero chicho ile bona ga atira. Ba atira chiko wale tibali utara chiro chio. Yero bona atira utara ne ubugo buko basaba kule. Na ande yasaya ga kono tama ga kambali kubali utara na shiringi because ya tukubashie. Ba utara na manotio kasa na boyo. Arau na wangina esa ulika angu munchira para na mandasi chishiri kwa buncha buncha inga wata na jure iwa wana kwa kachinga kia ichuwa mwa ikatole esa ni ya mwaka kwa kachole kando mea Nenda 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 N
kona ya aya rona maliga ropa tia kerongo tera ya nyandiri no kubwa makweli kwale kuirwe tera onyandiri no kubwa makweli kwale kuirwe tera hango ninje muta Prioritize on the beach ah yachenga bo basi enkora ore sano mugambi nyabuto mache asogo sirio mwano nera chochi bakine enkore nana yene nda nda salama chochi mito nda salama mwano mito nda salama nda Aya rona maligaro patia kerongo tera ya
ndiri nokubwa makuli kwale kuirwa jera onye ndiri nokubwa makuli kwale kuirwa jera hango ninje mutanga nikupira yetera hango ninje mutanga nikupira yetera kekogera makuli aya kwaira abantu wakulire pi kekogera makuli aya kwaira abantu wakulire pi imabono kwaire choti nyabuto imabono kwaire choti nyabuto watotigire tokolera watigira bayiboli bakolera bana bamino bakolera kaki bakolera bayiboli babege togosemelia asore choti nakwanyolire gasi kaki ayenu bakonye kolende wasire kolende yasinyire kolende wasire kolende yasinyire yenenda Kwavukiri ya magombo Kwagerire tuinyo ire nyagusira Isaac Mosioli Kwagerire tuinyo ire nyagusira Chifu Kirisitomba Yagerire tuinyo ire nyagusira Timotio Mache Genda vya, yeah, genda vya Chiyangu chago chikalira Kaki chikalira Ambrosia ya kalira, eh Jafeti ya kalira Simeon ya kalira, eh Jemi si akalira, Mosioli akalira, Mumanyi akalira, Kaki bakalira, Maruba akalira, Henneli akalira, Basita Machukiera akalira, Igaki akalira, Iyandi Tiago chikalira, Kaki chikalira, Feiti akalira, Esita akalira, Sipora akalira.